watu wetu. Hao wote ni watu wetu. Sawa sawa? Kwa hivyo kila mmoja wao anastahili heshima. Mimi nataka kuambia wao ya kwamba nataka waketi chini kama watu wazima. Waongee. Alafu waamue kabisa ati ni nani ataendelea mbele. Sawa sawa? Ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza. Haraka haraka haina baraka. Haina baraka. Hiyo ngojeni kwanza. Yale mimi nafanya ndio itakuwa mzuri. Na basi ndio shughuli ambayo imekuwa ikifanyika katika kaunti ya Kisii ambapo brigedia ya Azim iliweza kutoa pale. Unafahamu kwamba kumekuwa na mgogoro kidogo katika ugombeaji ugavana katika kaunti ya Kisii, na pamoja na kati ya Simba Arati na gavana anayeondoka James Omaribo Ngwae. Lakini siku ya leo basi kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ameweza kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja na kuweza kuwa lazimu wasalimiane mikono kwa pamoja. Hivyo basi ukitazama pale ni gavana Ngwae amevalia blue pamoja na Simba Arati, Raila akiwasalimisha pale mikono, na jambo ambalo limeweza kuwavutia wengi zaidi. Manake unafahamu kwamba kumekuwa na tofauti kali, ingawaje wote wanaunga mkono Azimio lakini pale wamekuwa na tofauti kubwa sana. Hivyo basi hii hapa ni TLG Media, kituo nambari moja ambacho kinakuletea taarifa kikubwa zaidi. Tunaombea ni taifa la Kenya amani. Hii ni TNG, endelea kusubscribe, mtakuwa na rejea na habari zaidi.